mimi sio mwenda wazimu, nimechukua na kufanya the required notifications kama mtu unakaa kwa boma yako. Hii boma penye tumekaa sio kanisa, sio shule, sio kiwanja ya mchezo, ni boma yetu. Kwa hivyo ukiwa nyumbani, ukiangalia hapo, watu wamekuwa wakinawa mikono wakiingia, mkitumia sanitizer. Hawa polisi wenye wanakuja, si makosa. Kazi yao ilikuwa, wache wadhibitisha kwamba, we are not thousands of people here. Na sisi tuko hapa watu wachache, sijui 60 people ama wangapi. Na sheria inasema, tuwe watu tusiozidi 100. Kwa hivyo tuko sawa. Yes. Kama polisi nataka kutua kwa sababu sio polisi, watajibu huko mbele. Ukweli ni huu. Wale ambao wanaingiza baridi kwa sababu waheshimiwa Waluya wamekongamana hapa, wanazungumza mambo ya uchumi ya jamii yetu, wajue kwamba sisi sio watumwa wao. Raila amekuwa na mikutano Taita Taveta, amekuwa na mikutano Mombasa, amekuwa na mikutano Kilifi, jana amekuwa na mkutano Bomet. Hajatendewa hivi. Sisi tunatendewa kwa sababu wanatulazimisha. President Uhuru, with due respect, Mheshimiwa Raila, hamtalazimisha Waluya tena. Mtatembea na Atwoli na Oparanya na Eugene, ile yote mnasema itaanguka na kupanga itaanguka patupu. Hawa jamaa tuko Kangari, kura yetu, mabibi zetu, watoto wetu, sisi wote tutapigia 2022 Mheshimiwa William Samoe Ruto. Na tutaendelea kutii sheria za corona. Yeah. Sisi sio magaidi. Saa hii niko na Mheshimiwa Washiali ambaye ndio aliyekuwa chief whip. Tuko na Mheshimiwa Maluli Njendi, tuko na Mheshimiwa Dickmas Barasa, tuko na Mheshimiwa Murunga, tuko na Mheshimiwa Dan Wanyama, MCA Kevin Maeno, Mheshimiwa Mwambu Mabonga na Mheshimiwa Jackie Kennedy. Nataka waseme jambo moja kwa taifa alafu tuende. Leo ni siku nyingine ya huzuni mkubwa sana. Sisi tukiwa viongozi wa sehemu hii, wakati huu leo tulikuwa tumepanga tuje tuongee na ndugu zetu wa Shinyalu ili waweze kuelewa kinachoendelea katika nchi hii yetu ya Kenya. Kenya wakati huu vile mnavyojua, kuna ndugu zetu wale walipigania multipartism kwa mara ya pili, wakina Matiba, wakina Shikuku, wakina Reverend Joya, hata akapigwa kaumizwa sana, watu wote wa Kenya waliona. Lakini leo hii Kenya is multiparty kwa karatasi, but in terms of practice Kenya is behaving like a single party. Na ndipo saa hii watu wengine wananyanyaswa na watu wengine wanaendelea kuona mikutano, na wale tulikuwa tumeweka wawe wa opposition kuweza kuuliza maswali vile serikali inaendesha maswala yake, ikiwemo maneno ya polisi kunyanyasa wa Kenya. Hao ndio wameenda tena katika kule ikulu, wameingia kule jikoni ya ikulu, hao ndio wanaosha sahani ya watu wenye wanakula chakula ya ikulu. Watu wa Shinyalu, mtakubali hiyo? Hapana. Mimi na wenzangu hawa wale tuko nao, tuko na mpango wa kuongelesha na kuhamasisha watu ya Western, na tutaendelea kuhamasisha ya watu ya Western. Tia kazi kuweko, isikuweko, polisi watukataze, watutukataze, sisi tutaendelea. Walitupiga kule tia kazi kule Hamisi, wametupiga tia kazi kule kwa Mheshimiwa Maluri Njendi kule Malava, na vile Mheshimiwa Kalwara alisema, sisi tunapigwa tear gas na watu wengine wanaendelea kufanya mikutano ni kama tear gas hayuko. Nyinyi watu wa Shinyalu, mtakubali maneno ya aina hiyo iendelee? Mimi nataka kuambia Raila Odinga, handshake or no handshake, kura ya Mluya haitapatikana 2022. Wewe ulikuwa unaingilia Mumiazi ukisema tu wewe ni mchukuu wanabongo wa 13. Wewe huko na East African Spectre. Wewe huko na Molasses ya Kizumu. Tuambie ule mtoto ya Muanga, ule yuko kwa hiyo Spectre na ule yuko kwa ile Molasses ya Kizumu. Hakuna? Hakuna mtu umeandika kutoka Wangala.
Na uwezi kuendelea kudanganya tu wewe ni mjukuu wetu na huku unazoa kura, ukishazoa kura unaenda utasahau. Mimi nataka kusema saa hii hiyo uongo yenye Raila ametumia kila wakati kudanganya hapa. Tunajua kwamba Mswahili alisema kwamba mjinga akierevuka mwerevu yuko darini, na leo hii 2022 Raila ngo utapata kura moja kwa wewe. Lakini langu ni moja tu kwa Mkiambai. Uko kwa Atwoli, watu wanakaa maelfu maelfu wakikula wakiongea. Atwoli ni tajiri. Hapa ni kwa mtu wa kawaida, sisi wachache watu 50 tunafungiwa kuongea. Mkiambai, kwa nini sheria kwa wakubwa haifanyiki, kwa wadogo inafanya nini? Inafanyika. Na sisi tunasema watu wa Shinyalu, ikue tear gas, ikue nini, kura yetu ni kwa kwa hivyo Mkiambai, Raila, nani mwingine wote tunasema kura yetu Shinyalu, kura yetu Malava ni William Samoei Ruto. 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 Mimi ningependa kusema hivi kwa upole. Mimi najua hii mambo ya COVID hakuna. COVID ilikuja ili watu wapate pesa. Kwa vile wale washachukua pesa COVID billionaires wamekuwa matajiri, sasa wafungue nchi. Watu wafanye biashara yao kama kawaida. Na mimi naambia hao, hii vita ambavyo tunapigana leo si vita ya kimwili, ni vita vya kiroho. Shetani amerecruit ma agents, kina mradhi hao wote Atwoli na polisi, these are agents of the devil. Because ukisikia mtu anasema ati anapanga kumzuia mwingine William Ruto asikue rais wa nchi ya Kenya, hiyo ni mipango ya shetani. Biblia inasema shetani ndiye amekuja kuua na kuharibu na kuiba. Na mimi naambia hawa watu pengine wakamate Wakenya wote wafungwe jela ndio William asikue rais. Lakini Wakenya wakikua kwamba huru wataamka usubuhi aende apige kura. Na mimi naambia polisi, na nimewaona sura wengine hapa, mimi ndio waziri wa interior ule ambaye anakuja. Polisi ule amekuja hapa, mimi ndapiga yeye transfer nipeleke Mandera huko waziri. Angalia kabisa huko mamlakani, kesho utakuwa mamlakani na chuma chao kimotoni. Ana faili yao huko mbinguni tayari imefungwa. Hawa ni watu wa kwenda jehanamu, watu wa kuharibu na kuleta machafuko katika hii nchi ya Kenya. Hawa wa Kenya wote ukitafuta, ukiwafanyia DNA upime damu ya mwili yao ndani, damu yao inasoma William Samoei Ruto. Ndiye atakuwa candidate yetu. Mimi nataka niambie mradhe, toka kwa chama cha Jubilee, enda kwa NASA, enda kwa ODM, wewe na ndugu yako Tuju. Na Tuju tulijua hapa awali kwamba yeye ni mtu atakuwa ataenda kuungana na Tinga. Sisi tunataka kusema sisi wana Jubilee tuko imara na tuko na candidate wetu wa 2022 na anaitwa William Samoei Ruto. Na hakuna kitu itatusimamisha. Hakuna tia kazi itatusimamisha. Hakuna polisi itatusimamisha. Tunaahidi kwamba Ruto amekuja kama hasala. Tinga anafikiria kwamba hii maneno ya hasala ati ni jina. Hapana. Hasala is an entitlement. Ile kazi umefanya ndio inakufanya wewe unaitwa hasala. Kama uliuza kuku, wewe unaitwa hasala. Kama umenavutwa bodaboda, wewe unaitwa hasala. Wewe ni mambo wa mboga, unaitwa hasala. Lakini wewe umekaa kwa nyumba kwa ikulu, mtoto ya former vice president, atunajiita hasala. Ngo, Tinga utapata jina hasala. Na sisi wana hasala, sisi kama sisi ndio tutaendelea kuchukua hiyo jina ya hasala. Asanteni sana.